hiyo maneno tumekataa kabisa. Hata hii maneno ya kodi imeletwa pale kwa sheria. Bwana mjukuu unatubeba bwana. Sisi wa Kenya wamesikia wamechoka. Na tulia, si mtu apike content yake. Ni vitu za kashagu na bwana tulia bwana. Na tunaona kwa TikTok kila mahali. Wakina nani wajai? Haya. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simbarati, ndugu wa James Opio Wandayi, the next kingpin ya Luoland. Mtoto wa Raila Odinga mdogo. Nataka kusema hivi. Mambo ya siasa ya Central Kenya na parliament. Hiyo ni video mbunge wa Gatanga. Ingine sauti ni sauti wa naibu rais Mheshimiwa Daktari Rigathi Gachagua. Ninauliza swali ya kisenzi. Ya kwamba tafadhali. Ya kwamba wakati walikuwa wanapitisha mambo ya financial bill kwenye National Assembly, hawakujua ya kwamba hii mambo ya tax itawakula. Sasa hivi mheshimiwa naibu rais na mbunge wa Gatanga Edward Muriu sasa wanapanua wakisema ya kwamba tax inawamwiza jamii ya Central. Nataka kuambia hivi, wakina nani walikuwa na tusi chama cha Azimio? Wakina nani walikuwa na wanakuwa nainua matako zao katika parliament? Lazima tukubalia kwamba Central walifanya a very big mistake kuchagua viongozi wazuzu. Ruto pandisha ushuru. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasema Raila Odinga ni mbaya, unachaguliwa. Na tunataka apandishe. Wewe ukisema Raila Odinga ni mzuri, unapelekwa nyumbani. Kanini Keka alisema ya kwamba wabunge wote wamechaguliwa Central, walikuwa wanachaguliwa kutumia jina Raila Odinga ni mbaya. Sasa hivi wanalia mama yao ama wanalia baba yao kwa sababu apandisha hizo vitu zote. Mheshimiwa Rais, Commander in Chief. Mwandia. Ndio William Ruto. Apandisha kitu. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ninakuomba Mheshimiwa Rais. Pinga kitu. Apandisha. Apandisha. Mpaka kilipo cha kuoga. Ninaomba kila mtu mpaka sanda alipe tax kwa avocado. Kila mtu alipe tax kwa radio. Kila mtu alipe tax kwa TV yenye amenunua pesa yake na mama yake. Mpaka anda wewe pinga. Tafadhali manane. Nataka kusema hivi. Hayo ndio siasa yenye walitaka. Ruto rais watano hakulazimisha wabunge wa Central Kenya kuenda kupigia mambo ya financial bill mpaka tarakichoma. Wenyewe walikubali kupiga yeye. Na wakakubali kama financial nataka upige. Nataka kusema hivi. Kidogo si kwa maana. Nataka kusema hivi. Ako kwa content mjukuu. Ya kwamba. Napata views mingi. Hapa ndio nani ya kwamba baadhi ya viongozi yenye tuko nayo hapa Kenya. Hawajui ya kwamba badala usome sheria umeletwa ama mswada umeletwa kwenye parliament, wanasema ya kwamba iko sawa kwa sababu Ruto atake Raila Odinga. William Ruto ni mjanja. Saidi kushinda wabunge wote na viongozi wote wamechaguliwa Kikuyu community. Hiyo ni kweli. Ruto alijua ya kwamba hao viongozi wote hawafikiri ya kwamba mambo ya masuala ya nini? Ya uchumi na mambo ya tax kwa sababu gani? Wao ukitaja jina la Raila Odinga watapiga kura mahali unataka. Ruto ni nani? Ruto mjanja. Mheshimiwa Rais William Ruto, Dr. William Ruto, Commander in Chief, weka kodi zaidi. Weka tax pande. Weka tax kabisa. Bota anda wewe. Bota ina wewe. Kwambia kila kutaka kabisa. Na kabisa yote. Kabisa mpaka sema ya mende. Mpaka ya mende. Mpaka ya fanya. Tafadhali manane. Nataka kusema hivi. Hizi ni vitu viongozi wao walikubalia nao. Na shindwa mheshimiwa naibu rais. Anasimama mbele ya umate ya wananchi wa Central wa anakiri ya kwamba kuna mswada sheria fulani itaongea na rais. Rais mgani? Ruto ni Mkalenjin, si Mkikuyu, ni Nilot. Tunajua Ruto. Ruto ni product wa ODM. Ruto Odinga ni kitu kimoja. My friend, hakuna tax. William Ruto ataondoa kwa mambo ya kulipa tanja. Avocado utalipia. Avocado utalipia. Mpaka beberi weka ta. Nataka kusema hivi. Tafadhali usiku wa manane. Nataka kusema hivi. Mambo ya E-team. Mayai yako weka ta. E-team hawakujua ya kwamba
kwa sababu ile mswada ya mambo ya financial bill iliandikwa ndani. Naulizwa, kwani Kimani Chungwa ajui kusoma? Ajui kusoma. Edward Muriu ajui kusoma? Ajui kizungu. Mheshimiwa Daktari Gachagua ajui kusoma? Aliandika siasa shabu ana degree. So lazima ujue ni nini unataka. Central Kenya, marafiki zangu, nataka kuhakikishia hivi. Baada ya Mheshimiwa William Ruto kutoka kwenye mamlaka, serikali inaenda Nyanza bila kupinga kwa sababu mulitaka. Ya mwisho, mambo ya ODM. Yoyo. Maliza sasa ni ODM. Odmogo. My friend. Mimi vile mtajipanga I don't care. But one thing ambayo najua ya kwamba Mheshimiwa Simbarati, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Simba Arati, ninarudia tena, Mheshimiwa Wycliffe Ombesa Oparanya, Mheshimiwa Edwin Sifuna, kijana mwesetu, senete wetu, kijana mdogo under 18 Kenneth Bakili nafanya kazi Kenya mzima. Kuna seneta kama huyo? Nataka kusema hivi. Kwa seneta virgin, bwana Edwin Sifuna. Nataka kusema hivi. Seneta virgin. Mambo ya ODM, marafiki zangu, kama ufuati njia ya Simbarati, Wycliffe Ombesa Oparanya, Mheshimiwa Simba na Mheshimiwa Edwin Sifuna waitishe maandamano tena kama ni wanaume. James Opiyo Wandayi, marafiki zangu, waitishe maandamano leo kama ni wanaume. Tafadhali bwana, tafadhali. Sisi tunajua jua linaweza tiza kitu kwa maandamano. Ukitaka jua utaongea kwa jua. Asante Joho. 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 Yusu pale asante Joho. Yenda kusema twende tunaenda. Tunaelekea. Sawa. Ngoja kwa mjadaleni ya Joho ulete. Kwa sababu usiongee na nikiongea. Nataka kusema hivi nikimalizia. Siasa haina rembo. Nataka Joho anikonfirmie. Alikula pesa yake. Wakati wa maandamano. Wecha. Moja, wakati wa maandamano. Hey. Mheshimiwa Hali Hassan Joho. Niambie, walikuwa wapi? Hey. Mheshimiwa Simba Arati alijitokeza kimasomaso Kisii County, walikuwa namba moja mzima kwa maandamano. Uwezi kutuletea rembo ya pesa nane. Urembo ya masharubu. Urembo, my friend, kama uko kwa mkutano, kwa gari ya Simbarati, kwa gari ya Wycliffe Ombesa Oparanya, kwa gari Edwin Sifuna, kwa gari mwona babu na Joho James Wandayi. Kwa nini? My friend, uyuko mabidano amejipanga. Uyuko amejipanga. Uyuko hapo. Joho babu amejipanga. Nataka kusema hivi. Usiku wa manane. Usifanye tukosane. Usiku wa manane wewe. Nataka kusema hivi. Acha ogeni ogeni. Wachana hiyo changa yako usiku wa manane. Nataka kusema hivi. Kwani umekunywa kwenyu? Nataka kusema hivi. Mambo ya siasa lazima ujue ni entrance ya kitu gani. Mambo ya governorship, kwa dakika moja nikimalizia governorship ya Nairobi. Mheshimiwa kijana, Mheshimiwa profesa, Mheshimiwa daktari, Mheshimiwa engineer, Mheshimiwa mwalimu, Mheshimiwa mwalimu profesa Paul Ongili aka Babu, ati atakuwa gava. Wino, mambo ni mawili. Na ukiwa na kiti ya gavana haipewi. Jo wewe. Kiti ya gavana Nairobi atuna gavana. Siongee tafadhali usiku wa manane. Atuna gavana wa Nairobi. Jo. Nataka kusema hivi bwana. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Wewe nyinyi sio wewe uende uweze bana. Nataka kusema hivi. Mambo ya gavana shit. Ngoja. Achana mimi. Bana usipige kelele. Pige kelele gani? Kwani upigi kelele? Ukiongea. Bana, unajua hatuko serious. Na kwani mimi siko serious? Ngoja kwa content yako upige. Hata pia mimi niko serious. Hali yake ndio. Ndio. Wacha nini na mjukuu na nani?